Nyinyi mnakubali tuunganishe Kenya ama mnataka tutenganishe? Mnasema tuungane ama tutengane? Nimesema hivi, inafika wakati ambapo umoja wa taifa letu la Kenya, maendeleo ya taifa letu la Kenya ni ya muhimu kuliko matakwa ya viongozi, kuliko mirengo ya vyama. Sisi wote nimesema tuungane ili tuweze kufikia malengo ya umoja, ya maendeleo na ya kupeleka Kenya yetu mbele. Kazi yetu sisi wote tukiwa tumeungana kama viongozi, tulenge vile hawa vijana wetu watapata kazi. Tulenge vile wakulima wetu watapata mambo yao ya kilimo iende sawa sawa, waongeze mapato. Tuhakikishe ya kwamba Kenya yetu inasonga mbele, tuwe na matibabu, tuwe na maji, tuweke stima na tuboreshe maisha ya kila Mkenya. Nawauliza jameni, watu wa South Mugirango, mkubali tutembee hii safari pamoja? Mnakubali tutembee pamoja? Mnanipa ruhusa niunganishe Kenya mzima? Hebu nione wale wanasema ni utuunganishe Kenya.